Yeah, Korea tagen gene bago tichong in dabi ge e money e de ba oyeng not go last mile connectivity kongrali president William Ruto in Komasta and bana Naivasha in ya tete ne ba says Naivasha affordable housing. Nilikuwa Japan na balozi wa Japan yuko hapa na sisi na walitukubalia shilingi bilioni 13 zingine ya kutengeneza umeme zaidi kutoka hapa Olkaria. Sasa tumekamilisha mipango kuegeza hiyo pesa na nishamwambia balozi we are now ready for the investment of another 100 megawatts of steam from our Olkaria complex under the Olkaria 7 program for us to generate additional renewable green energy to power the industry and the development of our Republic of Kenya. Pia, nimesema hapa na balozi yuko hapa, wametusaidia pesa bilioni moja na laki nane, 1.8 billion, ya ile mambo ya stima ya last mile. Kwa sababu, bado tunajua kuna manyumba wengi ya watu hawana stima. So, hiyo mpango vile vile, tumepata pesa 1.8 billion, na kati ya counties ambazo watafaidika na hiyo mpango ni Nakuru County, Narok County, Kajiado County.